Yani huyu sio ndugu yangu. Yuko tayari kunipa milioni 260. Hivi. Mimi nadhani kesi hapo si kubwa sana. Kamera nilikosea sana. Wacha nifute yule wa kumsaidia. Na nifanye mambo yangu mengine zaidi. Afande Koi amekubali kufuta ile kesi. Lakini lazima tulipe fine. My wife. Hey. Unataka kufia mikononi mwetu? Annette, yatakai tia sign kwenye bakapuna. Uwe mtoto ni mwanga. Kama mshtaki, itaanzia kunyeleka. Natagana sawa kwa sawa. Kivuli, Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 1 kamili jioni. Ndani ya Mambo TV Swahili.